Nika, nataka tuambie ni nini aliona yeye. Skills TV niko na Jaro. Jaro, mambo vipi? Nimeshukuru. Game ya leo imenifurahisha sana. Sisi kama watu wa God tumefurahia kabisa. Nilienda kwa mombi, Mungu akaongea na mimi. Taska wata lose, God watashinda. Na imefanyika hivyo, imefanyika hivyo. Nilienda kwa maombi kwa mstuni, yes. Nikaongea na Mungu, Mungu akanijibu. Na hivyo ndio niliambia watu ya kwamba God ita win leo na Taska ita lose. Sasa Taska umepiga pale Gotalila, Muroni, 2-1. Hapa Ulinzi wameona moto. Mechi zinabaki mbili, Kakamega Homeboys, City Stars, si rahisi kwa Gor Mahia. Unafikiri bado kuna kibarua? Kibarua kipo. Na japo sio rahisi, sisi kwa kawaida watu wajua tukiwa pale kileleni kututoa taabu kidogo. Tuliteleza hapo awali na sasa Mungu ametupa nafasi nyingine. Hatutoki pale, hatutoki. Yaani taska basi kikombe. Ilikuwa ni kuteleza ama ni uwezo ulikuwa umeshuka kidogo? Wajua pia mpira ina misimu yake. Misimu mizuri, mibaya. Kwa hivyo tulikuwa kidogo katika ile spell iko chini, lakini sasa hii tumerudi mzima mzima. Hatuachili kombe ni yetu. Labda injury kwa Omala imewasaidia kwa njia moja. Omala sisi wenyewe tulikuwa tushaona ni wakati wa kupumzika. Amecheza, amefunga mabao nyingi, ikafika mahali sasa bahati yake kidogo imepungua. Huwa ilazimishwi. Unachia mwenzio kadri amecheza vyema sana leo. Combination play, dribbling, creating space, mmepossess mpira, mashabiki wanafurahia pale kabisa. Yaani ndio mpira wa gori ya zamani ile. Wache hii ya siku hizi ambayo zingine haieleweki. Sasa tatizo ni kwamba unashinda ligi lakini hauna zawadi ya kifedha. Sisi tutajipa moyo kwa kusema zawadi yetu ni kurudi kwenye mpira wa CAF, ya barani Afrika. Champions League shilingi si shida. Alafu na kikombe 20 tunakuwa kama Manchester na Liverpool kule.